Majina Peter Mutuma Kalembe Msiru Irirwalera. Nataka kucongratulate our mom Chief Justice Martha Koome kwa hiyo kiti ambaye ameweza kupatiwa, asoa amepigania amesoma, na kwa hivyo she has not taken it for granted. Ni vile tu bidii yake. Kwa hivyo kama sisi jamii ya Wameru na Kenya at large, we want to say ametuonyesha mwelekeo mzuri as a girl child, vyenye ametia bidii kwa masomo mpaka kwa ile bench ulikuwa unaona vyenye ilikuwa very tough kuulizwa maswali na kajibu vizuri. Congratulations our sister, you are now our ambassador. Simama na haki, follow the footsteps of your predecessor Maraga, na usimamie haki. Kwa hivyo tunataka kuona jamii yetu ikiongoza Kenya kwa haki, na kama vile mnachukua oath ya office hamtapendelea pande gani ama gani. Kwa hivyo tunakuombea President Uhuru Muigai Kenyatta, because he's been able to give Lady Chief Justice Martha Karambu Koome the position of the Chief Justice of the Republic of Kenya and also the President of the Supreme Court of Kenya. We appreciate, personally appreciate this position, because this is the first female president of the Supreme Court and the Chief Justice. So we as women appreciate the opportunity that God has given us and the opportunity that the President has given Martha Koome, so that she can prove that women also can do the things that men do. Wacha niseme, mimi nikuwa mmoja wa viongozi wa gatuzi la kaunti la Meru, tunafuraha sana asoa kwa uteuzi na baada ya hapo kuapishwa kwa Lady Justice Martha Koome. Tumefurahishwa na hilo jambo. Yeye kama mama na amefanya historia kubwa sana, ukizingatia hakuna mama amekuwa Chief Justice katika Kenya hii. So sisi tunafurahia kama watu wa eneo hili, na pia imetupatia fursa kubwa sana kama jamii ya Meru kuwa pia sisi tuna ile nafasi katika uongozi wa Kenya hii in the three arms of government. Na kitu ile tutamuomba, kwa sababu pia tunataka kuona judiciary ikiwa independent, na tunaomba pia vile vile amekuwa akitendea kazi especially kutetea zile tunaita social injustices, yamekuwa kibaumbere kuona ya kwamba there is justice in courts, aendelee vivyo hivyo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Purity. Ningetaka ku congratulate Chief Justice Martha Koome for setting a good example kwa wamama, ambao wamama wanaweza uongozi, na pia ameweza kujoin wale wamama wengine pia wa kutoka Meru wenye wameota good position in this government, like Honorable Florence Kajuchu who has done very well, na ameweza pia kuinua wamama. Ni kuonyeshana kwamba wamama hapo tuko mbele, na pia tutazindi kuweza kufanyia serikali yetu kazi. Tunasema asanti kwa serikali yetu kwa kuchukua mama kuwa kielelezo mzuri kwa affirmative action, that wamama wanaweza take some leadership position.